Unajua tatizo hapa ni kwamba karibu wote wamejibu maswali sawa. Lakini sasa ukija kwenye document utakuta kuna wengine kidogo zina udhaifu kumshinda mwenzake. Sasa lakini juu ya yote hayo kwa vile tushawahoji na washajibu maswali makaratasi yao tumeangalia. Kwa hivyo wacha tuwaite tuwa release alafu sisi tutazidi kujadiliana. Sawa? Hebu mwambie sekretari awaite hao candidate wetu. Hello? Yeah, hello sir. Tafadhali hebu waambie hao candidates watatu wote waingie ndani. Okay. Okay, right away. Thank you. Hao wenye wamefanya interview na dakika ndani, mtu ndani. Nitaonyesha the office. Moja moja ama sote? Ni wote. Thank you. Karibuni. This way, please. Kila kitu. Yes. Tafadhali, waambie waingie. Vizuri. Sasa utakuta kwamba kama hii, kama huyu. Kiangalia all level yake mpaka university. Lakini kitu kidogo tu. Shoksi. Umri. Oh. Oh. Mwendelea. Tusha kagua makaratasi yenu na tumeona ya kwamba mumeacha namba zenu za simu na email address. Kwa hivyo baada ya wiki mbili mtapata majibu. Yule ambaye atafanikiwa na yule ambaye hakufanikiwa vile vile tutawajulisha. Sawa? Ha, tawatakia siku njema. Okay. Asante. Wow, very challenging. Sasa, wewe ulikuwa sema vipi? Mimi naona katika hizi kulingana na hii faili yangu ama vile zingine zilizopitia, huyu Caro amequalify. Okay, na wewe madam? Mimi pia kulingana na hizi faili zote vile nimeona, hii ya Caro ndio inaqualify. Ndio, hata mimi pia nimeona ya, it is true, lakini kuna kitu kimoja hapa mimi nimekigundua. Gani hicho? Unaona? Huyu Charlotte. Unajua hii ni ofisi. Shona. Na ofisi kama hii kubwa yahitaji mtu ambaye atakuwa ni kivutio. Shona. Maana sekretari ambaye kidogo umbo lake pia vile vile ni zuri, sura za kuvutia. Sasa tukimweka mtu kama Caro, unajua Caro kidogo umbo lake pia, unajua na sura zake pia kidogo hazivutii. Shona. Ambapo ofisi hii inapokea wakubwa wakubwa. Sasa ikiwa tutamweka mtu kidogo umbo lake huwa kidogo pia ina challenge. Ushaelewa lakini? Sasa mimi naona afadhali tujaribu huyu Charlotte. Unajua kidogo personality. Unajua personality ndio muhimu hapa tutakapoangalia zaidi. Kwa vile wewe umesema kwamba tumchukue Charlotte, ngoja nimuulize mwenzangu nimsikie naye ana maoni gani. Je, wasemaje kuhusu hawa? Mimi nilikuwa naona Carol ndio anafaa lakini sasa kama ameona ni Charlotte yeye ndio mkubwa mwenye kuamua. Una you know ni kweli mimi sijapinga maoni yenu. Lakini personality. Amkubwa unajua hata huyo msichana wengine hata kama hana personality. Lakini watakapojiunga na ofisi hii wanajua ofisi ni ya mkubwa atajirekebisha hata kama kwa mavazi na kikazi pia wako sawa. Well ni kweli hivyo usemavyo lakini sasa huyu yuko tayari. Unajua huyu yuko tayari ashakuwa tayari. Hebu jamaa hili jamaa hebu nizingatieni kwanza hili. Unajua hii ni ofisi ya mkubwa zaidi tujue lazima tumwangalie mtu ambaye pia hilo ndilo jambo jamaa. Hebu nifikirieni bwana. Mimi naona hapa afadhali tumpatie Charlotte hii nafasi. Unajua wewe ndio bwana mkubwa kama umeamua hivyo basi sisi wewe ni kwamba ndio ni mimi lakini lazima pia na nyinyi mnisupport kwa sababu lazima kwamba hata nyinyi hili ni jambo letu sote. Kwa hiyo tuamueni kwa pamoja tuseme kwamba ni Charlotte. Sisi kwa kweli tumeona ni Caro.
lakini kwa vile wewe ni mkubwa umeamua sisi hatuna la kufanya. Ya, wacha tujaribu Charlotte. Nafikiri itakuwa kidogo tumeisaidia hiyo ofisi. Sawa eh? Sawa. Uamuzi ni wako. Ni sawa. Sasa fanya hivi. Wacha baada ya wiki mbili tutamuita huyo Karo, huyu Karo na yule mwenzake nani vile? Esther. Esther, tuambie kwamba wajaribu bahati yao. Alafu Charlotte aje ajiunge. Sawa sawa. Nimeshukuru sana. Okay. Okay, okay. Okay. Mkubwa wale. Personality. Personality, yes. Personality. No. Sasa. Oh, oh. Hii ndio kuharibu kazi. Sasa nani anafanya kazi namna hino? Huku amekosea. Huku ashafoto. Hapana. Hello. Yes, huyu aliyokuwa akifanya hii kazi ya hii wiki ni nani? Charlotte. Charlotte huu. I don't care hata kama ameajiriwa juzi. Lazima awe competent. Hii kazi lazima ifanyike. Jamani sisi tuna targets lazima tuzimit. Hebu mwite hapa haraka. Bure kabisa watu wengine. Hii lazima mimi mtu nitafuta kazi. Kwa lolote lile mimi nitafuta mtu kazi. Boss. Siwezi kuona kazi yangu inaniharibikia. Mimi shasa. Habari yako? Nzuri. Wewe ndio nani? Mimi ndio Charlotte. Okay. Wewe ndio Charlotte? Ndio mimi boss. Okay. Wewe ndio umekuwa kufanya kazi hizi madam? Ndio, ni mimi ndio nimefanya boss. Okay. Na shida gani? Sasa hii ikifanywa anyway sasa hii mpaka ipite kwangu ndio iende kwa wakubwa. Kwa hivyo next time madam ukifanya kazi yote tafadhali my door is always open. Uje hapa tushauriane ndio itumane kwa wakubwa. Tumeelewana? Sawa. Kwani lakini samahani nitajirekebisha boss. Okay. Umeajiriwa lini wewe? Na wiki mbili boss. Okay. Are you comfortable hapa na kazi? Kabisa. Okay. Asante sana. Sasa si naweza kukuona baada ya meeting? Sawa boss. Sawa. Okay. Baadaye madam eh? Sawa. Okay. Asante boss. Haya haya. Ndio Charlotte huyo namsikia Charlotte. Hii kazi ndaifanya mwenyewe. Sasa hivi chap chap. Nende nikawatulize wakubwa. Charlotte, sawa boss. Sawa boss. Sawa boss.